maendeleo yaonekane kwa mambo ya wanawake ili kuinua wanawake. Lakini mimi nasema hapa Turkana shida bado iko. Hatuwezi kuongea juu ya kuinuka kwa wanawake ili hali kiuchumi bado hatujapatia wamama uwezo. Wamama leo wameongea mambo ya kandarasi, matenda na makontract. Na hiyo imekuwa mwito wangu tangu 2013 kusema county government, matenda na makontract wanawake wapewe. Kwa hivyo tukitaka wanawake waendelee, wapewe hizo contract. Tukitaka wanawake waendelee, mambo ya masomo ya wasichana na hata wamama, mambo ya kijamii, mambo ya afya. Na tunashukuru mke wa rais kwa sababu alipoanza beyond zero, wamama wameanza kwenda kujifungua kwa hospitali, hali ya maisha, hali ya afya imeongezeka kidogo. Lakini bado tunasema kama tunaongea mambo ya kuinua wamama, progress, tunataka afya ya wamama iende juu, pesa ya wamama iende juu, siasa ya wanawake iende juu. Sio hata yule mmoja ambayo wanawake walipigia kura, hata huyo mnafurutia chini kwa njia ya kuongana, kwa njia ambayo isiyo halali. Lakini kwa sababu yako kwa TV sitaki kuongea mengi. Mambo mengine nataka kuomba idara ya